Wakazi kutoka wadi ya Kiplombe, kaunti ya Uasin Gishu na viungani wanalalamikia hali mbovu ya barabara wakiwataka viongozi kuwajibika wakati huu mji wa Eldoret unapojiandaa kuwa jiji la tano. Wakazi wameelezea hali ngumu ya uchukuzi wa bidhaa zao hadi sokoni haswa wakati wa mvua, wakisema wenye magari na pikipiki na vilevile wanafunzi wanatatizika pakubwa. Barabara ni mbaya. Mimi ni mbanya biashara wa hapa. Sasa watoto wenye wanakuja kununua sigaro imemwagika yote. Na kishaki iko karibu hapa. Hii si barabara yenye nini? Mwenye alikuja kuweka hii mara, aliweka mchanga. Na mchanga ile kabisa ya kupanda. Ndio tumepanda leo ndizi. Na hii ndizi itakaa hapa mpaka itoe ndizi. Kama hii barabara haitatengenezwa, hatutatoa hii ndizi. Very soon itakuwa city. Itakuwaje city na hapa ni matope. Kwa hivyo tunataka barabara kwanza itengenezwe. Na mimi naongea, siongei kama mimi ni Gen Z. Sisi hatuna maneno ya Gen Z hapa. Siku ya leo tumeamua kwamba tunataka tujue hii barabara ni ya nani. Hii barabara ni ya county, ni ya kera, ama ni nani? Sababu tunaambiwa ni MP, ni county. Mpaka hata MCA, kila tukijaribu kuongea na MCA, anatupeleka hivi. Na ninauliza kwamba, MCA wetu wa Kiplombe hako wapi? Wewe presidenti uko wapi kweli? Tulikupigia kura. 2022 sasa tunahangaika. Kwa nini kweli? Mateso ni nini? Eh? Na hapa ni nyumbani. Hapo ni area yako kweli kweli. Unatusaidia aje? Sio mbona na bodaboda? Tunateseka kutosha bwana.